Ilikuwa siti ya mwisho kabisa kwenye gari, niliruka kwenye jicho nikarukia kwenye mtaro. Baada ya kuvuta mguu ulikuwa umelaza chini. Lakini ile jeneza nalo lilikala marehemu la baba. Baba sipo wa siku ile gari ya nyuma ilipokuja ndio ikatufaulisha majeruhi walioumia na ya polisi ikachukua watu walio walikuwa wameumia zaidi ambao naona hizo walikata roho sijaliwa ni nani na nani. Ndio tukaunganisha msafara kwa tatapaka hapa.